yenu. Mulijua ya kwamba baba akikalia gharama ya maisha itarudi wapi? Mulijua watoto wenu watasoma bila malipo. Baba alikuwa amesema kutoka Januari mwaka huu hakuna mambo ya fees. Tulikuwa tumekagua bajeti ya Kenya na tukaona ya kwamba iko pesa ya kutosha ya kusomesha kila mtoto Mkenya bila kusumbua mzazi. Tulikuwa tumeona iko pesa ya kutosha ya kuleta bei ya unga chini na gharama ya maisha wapi? Chini. Tulikuwa tumeona pesa ya matibabu iko. Mimi nataka kuambia wale walinyakua kinguvu wanaelezea walikuta hakuna pesa. Hiyo ni uongo tupu. Kila mwezi, kwa hiyo miezi tano karibu sita wamekalia, wanakusanya ushuru bilioni 173. Kwa hiyo miezi tano peke yake wamekusanya 863 billion. Karibu trillion moja kwa miezi sita. Hiyo pesa yote imeenda wapi kama haija teremusha bei ya unga? Hiyo pesa yote imeenda wapi kama ungali unasumbuliwa na masomo ya mtoto wako? Hii ni serikali ya waporaji. Wamepora chakula yako, elimu ya mtoto wako, wamepora pesa yako ya matibabu. Na bado wanaendelea kupora kila pande. Umeona kwa miezi tano ile kasi kubwa amefanya ni ya kujiondolea mashtaka ya wizi, ya uporaji, ukora wa aina yote. Mnyonge amewachwa jela, mnyonge amewachwa kotini, wao wamejiondolea mashtaka. Kama mashtaka yao si ya ukweli, kwa nini hawangewachilia kesi ziendelee tusikize ushahidi? Ndivyo mtu akiwachiliwa tuseme na kweli mshahidi alinena. Hii ni serikali ya majambazi. Ujiulize kama wewe Mkenya mnyonge mwenye kunyanyazwa, utaendelea kuvumilia serikali ya majambazi ya kukunyanyasa kila wakati? Mmesema mko njaa, na ndio nikauliza kama DJ yako na ile wimbo ya Juliani inasema niko njaa hata siwezi karanga. Hoe hae, shagala bagala.